matunda ya makadamia. Sababu makadamia hapo ndio shida iko. Na juzi nilisema huko Embu. Sioni kama watu walishika, tuacha nirudie. Wale makampuni wanua makadamia sababu tuliweka ile sheria ya kusema makadamia ambayo haijavunjwa isipelekwe nje. Na hao watu wachache wameshirikiana kuwakucha bei ya makadamia. Sasa mimi tulikuwa na nia nzuri kwa kuleta hiyo sheria. So nataka kususpend hiyo sheria mwaka mmoja. Ndio makadamia ipate bei nzuri. Kwa hivyo watu wajipange. Na hiyo wazo leo wale hilo. Ati makadamia matari maule matika tono mwona kuja. Wadosho tole hile kena tutendie all of industrialization. No kwa dumani ikanete mahege yatu jiriki mirongo hili. Na tutoyungu ni maadugume la kiti yoke natu wa mahete. Wadosho ni kwa makuruga mia. Saina ukai mwigile makadamia. Ya maku mawile makadamia. Tuhota lewe ingokogu. Nekela makadama mwena kwa hivyo. Ya ule MCS mwezebuge hiyo maneno mkono. Tusaspeti hiyo maneno kwanza. Yali matika tuku wewa, nakatiku wewa. Yes. Sasa ukiripa mtu wewa, 20 shillings. Atalulisha watoto shule na nini. Atalunua chakula na nini. Najua, niti nyo la maata kabila. Ulewe kwe ule muru. Kogu moke kahora. Hauna ya doitu. Kwa hivyo, nikienda, upande wa mchele. Na mimi nimesema, nimepigia chairman wenu wa mchele hapa Mwea. Katika ministry yangu, kuna shirika inaitwa Kenya National Trading Corporation. Na nimesema mchele yote, ambao mko nayo sisi tuko tayari kununua. Kwa hivyo ukisikia mtu hapo hapa akisema ati atununue mchele, taiga mwenya. Mchele wote ni tayari kukula na dagua lake kila. Kogu wa lima ya mchele. Na napia watu wa sati hile kwa paliti. Musifiche mchele. Leteni mchele ni mnunuwe. Sawa sawa. Hile yote mko nayo. Na pia upande wa dengu. Nimesema. Mtu yote abaye akona dengu. Wizara yangu inanunua dengu ya kila mtu. Na bei ni mzuri. Hata sahii. Last week tulinunua dengu. Pale Embu. Shilingi ya moja na ishirini. Hiyo yate, daishi, beyele na goriro. Beyele tola goriro na yo, ya shilingi kebao ya makadamia. Neba ijega, alemini ya kenu, beye ya moshere, neto ugeti yate, neto reongero, beye edirikari. Nene ongelele, maondo mashio nongi na andoito, tote kere kuwaria, nageda andoito, mataireke. Nene muere, kuena bill, tera toni de korea bunge, ileto health, Care Amendment Act. Na bidwele uga terere. Okoro wea uwe mundu wa wopo. Ve kana mundu muhi nye kereru. Wogie vivitare wende emergency services. Matia gerogo wetia deposit. Kia dondeko. Okoro kwena mundu wanyu edivitare. Ahuroke. Mutia gere hilo. Ukoro wate divitare nerare kako muhe muere. Geda mutika muhuroke nendo kwena bil divitare. Manake tulisema hii serikali ni ya hustlers na hustlers ndio wao. Na mimi nataka kumuomba Ndindi Nyoro. Mimi nataka kumuomba Ndindi Nyoro. Manake yeye ndio nilienda kutetea ile bill pale kwa committee yake. Najua ni jirani yetu hapa tu. Nataka kumuomba hiyo bila hakikisha ya kwamba imetoka committee stage na imekuja on the floor of the house ndio wabunge marafiki zangu. Niwaambie wapitishe ili hustlers wafurahie. Nimekwenda Tokyo. Nimekwenda bila ya Tokyo. Andre Tomatika nitaniroa tego koroa te mundo akuni ya huruka. Na nema na kwa kia kengi ya kuga matikora kera ya muere. Utika koroa te wagi ya divitare. Nongi nyoru te mpesa. Gedo odondeko. Mambe mabondeke mundo. Ala kituwa lele liye mpesa duda ini. Nyoto mwoyo wa mundo. Moyo wa mundo niguo we na bata tiguo besa nosi ya redio no moyo wa mundo wa hetoka nangi kuweka ateni ambata nendo wako kwa kuheo rigitani maundo maso matinge kori vas kana me rivas kogot mete kere na kasheri kuongea maneno ya hii makadamia
Na mimi ukienda kule Manyata, kitu ya kwanza nimefanya, nimekusanya wakulima wote wa makadamia, wa avocados na wa bananas. Ili tusikue tunaweza kubagain wewe ukiwa hiyo upande na kilo 4 na mwingine na kilo 4 huko pande, tunagongwa bei 20 na fika hata 20. Kwa hivyo ningetaka kuambia tunaangalia hiyo maneno, hiyo mswada ya Murango, hata mimi National Assembly iko bill ambayo inakuja kushughulikia hiyo mambo ya makadamia na mambo ya avocados na mambo ya banana. Ya mwisho